découverte de Money Hunter. C'est une découverte radio. Découverte de Money Hunter. Tu n'entendras nulle part ailleurs. Nulle part ailleurs. Découverte de Money Hunter. Wamurongo Mustafa Ahmad Swalihi Domoni Karte Momoni. I hazatu zini zifanywa bani. Zalisalisa mzinga ju kamba lomba juo walumdo mwenze. Zilawe hazi Ahmad Dim Deremani mwa juo tazipare mkiro mtsangani. Wapo hunu homanyi sanyu kusamanyi fwe ziha zalazo nizirendeni. Zifanyishihe mwone wanuza zita zifanywa umandro na umiso alazo ziveri. Bibanda do mandoni ya hazi ya zmani kamba zifanyishi. Yebe mtuona kwa zarendani. Hapara vanilo kamba ya zini zifuona wale mavari ya menye ya njeza menye ya. Kutari lawe ula masidunuru tenya vani parenda ya vani tarlire leni. Lirenge leze li kinajo listawi haulisimante sima li kejema. Nabunga liparlini vanu, lazani lipanje mbana lini risi provoke maji, mengia lao mileman hunu. Ya itongesa umuji harinari umuji harinani. Wahi ikodza, mori vani halini wakanifu ya razima nirendeke. Rijeri itimbe ya fakafa ishi ya razeri itimbe, nirengere itimbaja singetena na ya muji. Ya ilaba vya shuke baharini. Munao na ikani huro nukloka mbadu harinani. Wakafa ni wabani ya sababu ya degeni vani ya tungu iso huro narendani. Wawomu hao umenya umuji. Wabuwa siri rengo hadi. Wamojana wanyumba murse diyeshinde rengereje zinzia zinita zikenzuzuri kama ni andamo redi hawanyi hanyu homlo muona para bani mso na madumana ndika rande sezi hazi bema na razande savani razande sahamana mana vani zikubuka wa ziromba ili magari kakushone lawa mkiro mtsangani taya para harina ya jarpara vandabu zima na kuba ya sababu yevuwa na mnayakati mba ya menya bema na raona mba bora rengi ndiseka dimuvani kushuka mkiro mtsangani igori shinderi ireneni rengi jeri rengi ndi zombe dorela ahule mana kakara pa rengi ndi za huli magari katushu na hiya ndarubai zana ya u nahorengeleza umbelhuli. Mazamusuena ikanifuedo kamba defi zitimbao nahorengelezewa. Opojeri rengelezewa hafuke mwema.
Ile tunafanya sisi rena sisi mene. Je suis venu à la maison. Mais on va se faire un peu de temps. Je suis un peu plus de temps. Je vous ai dit que je suis un peu plus de temps. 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 Abona wengine na wengine lokamba leruo onogani bakashirimu asijani mokia omaozo dalia miru akonomba rangali na makungwa hude dalia yesite machine babona rangali na makungwa ni lanche ba fede mi lanche mana wekamba yetwa yezo sikutsa jimba da gare da gaba tsampua rangali na mawe safari ya sokiti ni lanche dole wani makara pita kanji yae. Je suis un peu plus de temps.